tunaendelea hao hewani ni AIC Nyamikoma kwaya wanatuletea wimbo wa pili. Muhenga Mwenza mwandamizi, unasemaje juu ya huduma hii? Huduma hii inatisha. Na kwa kweli ikitisha watu wataogopa. Sawa vizuri. Oh, huduma hii ndugu watazamaji ni inaleta baraka njema. Sasa sikiliza, usiondoke kwenye runinga yako. Endelea kufuatana na wana Nyamikoma. Karibuni sana. Thank you.
msaada. Ulimwengu sasa umefikia kiwango cha juu, watu wake watafuta elimu sana. Wanaenda kwa teknoloji, tekno, wanajaribu kurudisha roho Mungu aliyoichukua. Wasiweze, wasiweze, hawawezi. Wanajaribu kurudisha roho Mungu aliyoichukua. Wasiweze, wasiweze, hawawezi. Sasa, ninyue thamani yako, wewe.